Kama ni hizi madredi nitazikatakata. Walai nitazinyoa. Azi. Siendi popote. Taniambia nitakata hiyo mboro kama ni mboro inakusumbua. Juni yako. Hii simu inavunja. Ngoja, ngoja. Eh, simu ishavunjwa ona. Simu isha crack. Mimi ni sex worker basi. Fanya wataka. Huyu mtu ameniua. You are a sex what? Eh, hadi mamako. Eh, ati mamake pia ni client wako. Oh shaku. I'm already sick. Najua tayari niambie. Kwani wewe unajua status ya mama yako tayari? Pia tu. Why did you unanifanyia hivi kwa nini? Yeah. Na bado nitakurarua hii kitu mfaya. Nitakurarua na nitakurarua tu. Hata nifanyie kwa watu. Jinga, acha ujinga toka. Hey. Daktari akani pia mawaida, akani advice, akaniambia hiyo si mwisho, kama umepata unaweza bado unaweza kuwa tu salama, bora ukule sawa, fanye mazoezi, mambo kama hayo. So una confess unaambia kila mse wewe si sex worker? Ah, mimi si sex worker. Uli nila hasira tu. Ni hasira tu. Lakini chukia na hizo hasira, unajua zitakuja kukumaliza. Ilikuwa karibu kukukost baby wako, lakini nile anakupenda, amesema to follow up. Tuone kama itawezekana mrudie. Sisi tunafanya patanisho kama ya Gidi na Ghost. Mambo vipi? Hope mko fresh manze. Karibu tena ndani ya Johncena Silver TV manze. Na kama vile mlikuwa mme request manze tufanye follow up ya kesi ya Brayo ya Yobra. So tumefanya follow up na huyu madam aliweza kunipigia simu akaniambia kuna kitu anataka tuongee. Manze na juu ya reason ya kipigo bana kichapo kitakatifu nimetembea na mabodybuilders wangu hapo hivyo yani ndo kakiumana. Manze nisitolewe roho. So mambo poa. Uko fiti? Yeah, niko poa. Eh, life ikoje? Life iko sawa. Alafu Yobra mnaongea ama mnaendeleaje? Tangu ile wakati hapo nyuma tangu ile kito ile maneno ifanyike. Sijaongea naye. Niliamua kutulia kwanza. Afu baadaye nilipotulia tulia nikaanza ku move on. Yaani kaamua kujiendeleza mwenyewe pia. Wiki moja imepita yani. Usha move on. Yaani si ku move on tu ni kuendelea na maisha yangu yani inamaanisha. Lakini hujaanza relationship nyingine? Sijaanza bado relationship nyingine. Hebu tuambie sasa juu ulisema kuna kitu unataka tukuje utuambie. Nini ulikuwa unataka kutuambia? Enyewe nimekaa sana nikafikiria jinsi nilivyokuwa na yule Brian, huyo babe wangu. Hata kama alifanya hayo lakini bado nasikia nahisi kumpenda bado. Bado nampenda. Bado nampenda. Yeah, nampenda. Sasa ulikuwa unataka tukusaidie jani? Hebu tuambie. Sinaona tulipo wachana ile wakati kila mtu akaenda njia zake hata mile simu simu yake hajanipigia simu tena na mimi pia sijampigia. Lakini ulivunja simu yake ulitaka kupigia na nini? Sanaweza kama alikuwa ananipenda siangetafuta simu nyingine ama other means anipigia nitafuta hata niulize ni kwa aje ama kwani tulikosana vibaya sana. Ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mbaya sana. Lakini I hope iko sawa. So unataka tujaribu kumpigia tuone kama anaweza kuja tujaribu kusolve hii maneno. Vile nilikuwa nimekaa nikafikiria akasema pengine nikikutafuta utamjaribu kumtafuta pia wewe labda ama tumtafute kwa njia nyingine tumpate. Wacha tujaribu njia ya kwanza ya kumpigia simu. Ikiwa tutampata tutatafuta njia nyingine ya kumtafuta. Sitakuwa sawa? Sawa sawa. Sasa sijui tumpigie na simu yako ama yangu. Yako anashika. Yako ataishika. Ah, tujaribu na yako kwanza tuone. Uko sure atashika? Tujaribu tu. Asiposhika utakuwa unajaribu na simu yangu. Hakikisha una subscribe hapo hivyo manze, alafu ni follow Danmo Classic on Facebook, Instagram Danmo Classic. Mpigie tuone. Alafu hiyo wakati nilimpiga sana hata sidhani kama anaweza songelea kwa yangu. Au kuenda kumchoma na maji moto. Hakurudi. Alafu niliona kuna watu walikuwa na complain pale kwa comment section wanasema ati ninge follow up nihakikishe umefika kwa ule rafiki yako. Hebu waambie nilifuatilia hiyo nikahakikisha umefika salama. Yeah, uli make sure ule cousin rafiki yangu umempata ukamwambia akuje mahali fulani pale. Alafu akanipeleka tukaenda naye kwake. Right. So umesikia tulifanya follow up na tukahakikisha
Vera amefika nyumbani salama kwa ule rafiki yake ambaye alisema anamjua hapa mjini. So iko fresh, mpigie Brayo tuone. Tuone kataumanaje. Unajua ndio inakuanga. Atujaribu tu. Weka loudspeaker yani ndo iweze kusikika kipande hiyo. Acha nikushikie. Hello babe. Hello. Ni Vera, unanipata? Poa. Nilikuwa nakutaka. Nilikuwa nakutaka. Uje tuongee tusuluhishe mambo yetu. Unataka aje? Uje tusuluhishe mambo yetu. Okay, sawa. Please. Uko wapi? Niko hapa nje. Nimeletwa hadi nilidirectiwa hapa nje. Sijui nje. Niliambiwa hapa nje ya nyumba kazini yako hapo. Okay, nani wakwambia niko huko? Nimeambiwa hivyo tu. Mimi nimeambiwa, sijali nani aliniambia, but nimeletwa hapa. Mwenzo. Sawa, nakuja tu. Haya, usifail. Alright, so tutakuwa tunamngojea yo bro, tuone kama anakuja. Muda kidogo tu tutakuwa tunamtegea. Akikuja tutakuwa tunapiga naye story, tuone kama ataweza kupatana na yo bro na Vera. Alright, na kama vile nilikuwa nimemwambia tumekuwa tunatafuta Yobra, tumemngoja hapa manzee karibu 30 minutes ndio Yobra mwenyewe amefika. Bro, mambo vipi? Poa. Uko fiti? Fiti kabisa. Life ikoje? Kongana those stress bana kuachwa msee si fiti. Uliachwa? Bana. Lakini Vera amesema hujaishughulika hata kumtafuta hata siku moja. Yes, unajua chali hapa manzee. Sizi nika follow up tu. Sipendi like unajua itaka ni kama nina force. So lakini si mtu at least kama unapenda mtu ama ulikuwa mpendi? Nilikuwa nampenda. Lakini sasa unakaa unapenda mtu, I feel inafaa unafuatilia uone situation ikoje. Okay, last time tukiwa ile time ulikuja, mimi nilikuwa pissed juu alikuwa ananijudge, nikaropoka vitu though mzina ziko kweli. So si kila kitu nilikuwa sema liko kweli hivyo. Okay, niambie kama gani haiko kweli. Sikuwa smash mamako plus mrs sex worker. Lakini ulinitoa roho, mbona ulinifanya hivyo? Unajua nilivunjika roho sana. Hadi hiyo kitu imenifanya nikakuwa na mawazo mengi sana. Hadi sijaenda nyumbani kwa sababu ya hiyo kitendo. Lakini sawa, anyway, sina cha kusema hata. So imekuwa hivi, ama Milo hapa amesema tukutafute tuweze kupiga story na wewe, yani bado anakufeel na kumind. Lakini sijui kama ulikuwa usha move on ama life code. Siko na move on. Bado. Alafu wale watu wako ni aje? Mazeni liblock kila mse. Niliblock kila mtu. Najaribu kujirecompose. Nione life yangu inaenda wapi. Unajua. Alafu pale kwa comment section muona watu wengi wanakujua. Sijui kuna wale wamekupigia simu kukuuliza, "Hey Brayo, ni aje imekuwa aje?" Watu wengi wamenipigia mzee. Hapo ndo imefanya nikagundua nilichoma sana, unajua. Ndio kablock watu. Mzee. Uliwa block ama uliwatoa pia kwa roho? Unajua unaweza kuume block mtu lakini bado chini ya maji. Inafaa urekebishe. Mimi maana yake nilikuwa nakupenda sana. Ulikuwa unampenda? Nampenda sana. Sasa hii umpendi? Yaani nilikuwa nampenda sana. Sasa hizi nampenda lakini ile percentage though. Nampenda lakini nampenda. Unampenda. All right. So sababu kama singekuwa nampenda singetaka singekubalia uliponiambia kwamba tufuatilie ile story. Ama ungenitafuta pia. All right. So yo break hivi. Vera anasema anakupenda bado na anakumaindi na pengine angependa muweze kurudisha uhusiano. Sawa. Si hata mimi ni kitu nilitaka kufanya in the first place, ni vile nilikosa the right words ya kumwambia I'm sorry. Niliropoka, I'm sorry. I actually don't do what I said. So tuseme wewe si sex worker. Azizi. Na sijui pengine umepata ma DM wa mama pale wakitaka sasa kukuwa ma client. Mzee ndo nimepata tu saina nimeblock kila mse. So hadi nimechange line. Actually nimechange line. So una confess unaambia kila mse wewe si sex worker. Mimi si sex worker. Uli nile asira
tu. Ni hasira tu. Lakini chuki na hizo hasira, unajua zitakuja kukumaliza. Ilikuwa karibu kukukost baby wako, lakini ni ile anakupenda amesema to follow up. Tuone kama itawezekana mrudie. Sisi tunafanya patanisho kama ya Gidi na Ghost. Leo. Bro, so unamwambia aje? I'm sorry, bro. And I forgive you. Yani, nakusamehe. Na nakupenda sana. Nakupenda sana. Au sirudi hayo makosa tena. Sitarudia tena. So, Vera, uko sawa? Niko sawa. Moyo wangu umetulia. At least, pia nilipata muda wa kujituliza. Na kufikiria. Sasa sijui ulienda ukajua status yako je, siku ilifika ukaanza kusema oh najua ushanipea ugonjwa, ushanipea ugonjwa. Ulienda ukajua status yako? Yeah, nilipojua status. That's why sikukimbilia mambo, nikakaa chini nikashukuru Mungu. Ndio maana huko mkata. Ulikuwa umesema utamkata mali fulani. Nilipokaa hivyo chini, nilipoenda kwa daktari, nilikuwa na wasiwasi, nikasema sasa mimi nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi mimi? Nitafanya nini in case nikuwe na hiyo nitakuwa aje? Daktari akanipea mawaida, akaniadvise, akaniambia hiyo sio mwisho, kama umepata unaweza kuwa tu salama, bora ukule sawa, fanye mazoezi, mambo kama hayo. Ngawaje kwa amenipima, lakini aliponipima kaniita na mimi nikashtuka, nikasema wa kimeumana hapa. Sije kutaendaje? Basi nikasema tu sawa, nika breathe in na nikaenda kumuona daktari. Kaniambia matokeo hayo. Nikaangalia. Nika smile. Ukakuwa uko sawa. Nika smile tu, nikaenda nika hug daktari ni kama sijui. But anyway. Sasa au feel inafaa pia huyu yobra pia umpeleke mjue status yenu mkiwa pamoja. Hivyo ndo nilikuwa nafikiria, hata kama ni mimi niko sawa pia nitampeleka. Yobra uko sawa na hiyo? Niko sawa, hata nimekuwa huko last week so tunarudia tu pia wote. I feel hivyo ndo poa, ndo mu get the way forward. Unajua saa hizi ni ku noma, street ziko safe kabisa. Yeah, so tumalize aje. Hebu mwambie, acha tuifanye ile style. Hebu mwambie basi baby wako maneno ya tamu tukimalizia. Ani hata nakosa mambo maneno ya kusema, lakini nakupenda sana. Nakupenda sana. Ni sawa. Sijui hata niseme nini zaidi ya haya. Fine. Yo bro. Na wewe pia mwambie maneno matamu tukikafunga. Sisi kumwambia maneno matamu mbele ya watu, lakini leo tutarudi home. Haya, sawa, fungeni masikio. Tusikizi. Yeah, leo tutarudi home. Sijakuwa mtanguli day. Mwambie. Ndio. Leo nataka tuende nikupikie. Sio unajua ulimpika? Yeah, nikufikie alafu tuende out for drinks. Turudi. I miss those moments. Koga pia. Sawa, tumaliza kwa hao. Mnaenda kumalizia kwa hao. Hao wamesema wanaenda kumalizia kwa hao manzema. If you are, thanks very much manze kwa kuendelea kutufanya number one, kwa kuendelea kutufuatilia pale YouTube Johncena Silver TV. Alafu kwa wale wanaendelea kunifollow pale kwenye Facebook manze, nasema shukran sana. Unaweza ukanicheki pia Instagram ni Danmo Classic. Alafu pia awa wase unaweza wakomboa kwa event yako bana, kama unataka security unani hit tu hapo Danmo Classic, ndakuwa nakuletea. Patane next time.